Ndugu zangu mabibi na mabwana, niwakaribishe rasmi katika msimu mpya wa Wasafi Festival 2024. Na niwaahidi kwamba mwaka huu slogan tunasema mnatangaza baraka. Mnapokuwa na event lazima muwe na kashda. Haiwezekani tu mmemaliza kila kitu leo. Haiwezekani. Yaani watu wanataka heka heka. Ukiangalia hapa ndani kuna celebrities tofauti, unaona kakaangu Dude pale, na mwa dada zangu na kaka zangu kutoka upande wa sanaa, vya kutoka serikalini, vya mavazi. Yaani haya mambo yanataka kashida na heka heka, kusumbuana. Kwa makubwa ambao wamekuwa kifanywa kwenye festival mwaka jana, wasanii walikuwa wanafanya creativities kubwa kweli kweli ambazo zimeipa heshima industry, nchi, tasnia kwa ujumla. Tulipata heshima kubwa kweli kweli. Heshima ambayo kwa namna moja nyingine ilifanya industry yetu izingatiwe, na hata pengine tulivotoa vinyimbo viwili vitatu vikasaidia kupenya kufika mbali. Lakini naamini kwa heshima kubwa Wasafi Festival shows kwa zinafanyika na watu wanaotazama itengenezayo daraja. So Mwenyezi Mungu katubariki mwaka huu, tunaifanya tena, tunaianza tena. Na insha Allah panapo majaliwa tarehe 14 tutaanza rasmi pale Ruangwa, na tumepata bahati ya mgeni rasmi kwa mzee wetu Mheshimiwa Waziri Mkuu Kassim Majaliwa. Ni bahati ya kipekee na tumejipanga. Lakini mwaka huu tutatambulisha bidhaa yangu. Mwaka huu tutatambulisha bidhaa yangu pia, na pengine niwaambie tu, sije kusema hii ni sababu kwa watu wangu wa chini. Miongoni mwa ndoto zangu kubwa kwenye maisha, ndoto yangu kubwa ya kwenye maisha, hii vijana zangu natamani sana mnisikilize na mnitazame na wenye kamera na mnikapche vizuri. Ndoto yangu kubwa katika maisha ni kuwa tajiri namba moja duniani. Ndio ndoto yangu, na kudhibitishia kwamba nitakuwa tajiri namba moja duniani. Katika moja ya Wasafi Festival, niko katika shule fulani, niwaambia tanua siku moja Rolls Royce. Haiko imekaa pale na garagara sasa hivi inapiga maji, sio inapiga hii. Kwa sababu kwa mimi na mimi kila kitu kinaweza. Na nawathibitishia kwamba mimi nitakuwa ni Mtanzania ambaye nawakilisha taifa kwa tajiri namba moja duniani. Wakao natambulisha product yangu mpya. Sitohitaji product gani, lakini itakuwa ni miongoni mwa wadhamini wa Wasafi Festival. Lakini wathibitishie kwamba itakuwa ni product pendwa sana na itagombaniwa sana, na nawategemea mjumbe mkono katika hiyo product. Itakuwa ni miongoni mwa wadhamini. Lakini pia mwaka huu tutatambulisha pia biashara yangu nyingine, itakuwa kubwa kidogo. Leo nimepokea mwaliko wenu wa kuja hapa, lakini ninayo na majukumu mengine ambayo wamenipangia. Yeye akanielekeza haya yote uliyopanga au uliyopangiwa na jumuiya ya wache, lakini nenda kawaunge mkono vijana wenzio. Na amenielekeza hivyo kwa sababu kubwa mbili. Moja, kwa sababu ya kazi kubwa unayoifanya wewe binafsi na kampuni yako ya Wasafi Media. Lakini la pili, amejua leo hapa patakuwa pana vijana wengi, wasanii wengi watakuwa wanayo ya wakwao, wangetamani kumwambia Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mimi ndio mwakilishi wenu, nitumeni nami nitawatumikieni. Labda kwa wale ambao walikuwa hawajui, mimi kwenye chama changu ndio mwenyekiti kama alivyosema Diamond wa vijana wa Chama cha Mapinduzi Tanzania nzima, na kwa nafasi hiyo ndio nakuwa mjumbe wa kamati kuu ya halmashauri kuu ya CCM Tanzania. Kwa lugha nyepesi, mimi ndio kijana pekee ninayekaa meza moja na Rais wa Jamhuri ya Muungano katika kupanga na kuratibu mambo ya Tanzania. Kwa hiyo ukinipa mimi, wala usiye na hofu, limefika moja kwa moja. Brother, huwezi amini, nimekaa mpaka muda huu, lakini kesho natakiwa niwepo Dodoma na natakiwa nisafiri kwa treni ya alfajiri, lakini nikasema hapa siondoki mpaka vijana wenzangu niwasikieni nini ambacho mnachokizungumza. Baada ya kusema hayo, leo sio siku ya kuzungumza sana.
Leo ni siku ya party after kazi. Mimi kama GM wa Wasafbet, ningependa tu kuambia maneno machache sana kwamba kuna maombi ambayo yalikuwa yameombwa katika Wasafi Festival iliyopita. Watu walikuwa wanahitaji cash out ambayo Baba Levo amezungumzia hapo. Tayari listen to, we have one of the best cash out in town. Na application ya Wasafbet inapatikana kwenye App Store pamoja na Google Store. Kwa hiyo kama una smartphone yako hapo ulipo, unaweza kaingia Google Store na App Store ukadownload application ya Wasafbet, mkwanja kila bet ukapata kila kitu ambacho unakihitaji. Tuzungumze kidogo kuhusu Wasafi Festival ya mwaka huu. Last year tulifanya amazing performance kama mkurugenzi wetu na support yake. Mwaka huu pia tutafanya vizuri zaidi kushinda hata ile ya mwaka jana, kwa sababu hivi vitu vinakwenda by levels. Tunaposema haujui, hiyo ni lugha ya mtaa yenye mamlaka. Unaposema Wasafi Bet, basi mimi si kwamba ni mkwanja kila bet. Mkurugenzi, asante sana.